Hello, babe. Ni aje. Apo sana kabisa. Habari ya embakasi? Ah, mimi nime travel, nimepita Kericho naelekea Kisumu. Oh, ulikuwa unataka kuniongelesha? Lakini unajua sana niko kwa highway na hii Kericho Kisumu hii inakuwa dangerous. Niko kitu unataka kuni SMS? Sawa, basi wewe nitumie SMS ngapi. Okay, sawa. Thank you.